wewe ulikuwa unaongea na bibi yangu? Hapana. Ah, bana usiniruke. Sasa usiniruke mtu wangu. Ah. Wasi tusuruke bana. Hakuna. Sasa unaniruka. Mimi hata. Sasa unaniruka. Sasa unaniruka. Bana acha wewe. Sasa unaniruka. Ngoja. Eh. Wewe. Sasa unanikataa kwa nini? Wewe kuja kuja wewe. Niaje? Mambo. Hala, kwani umejaa sana umeniambia nikuongoje hapa? Ni wewe kwa sababu sasa unaniruka na niko na namba yako ama umenipatia wrong number? Ni wewe kwa sababu umeniambia nikuongoje hapa kwa barabara. Hapana, sio mimi. Eh? Nimeishi kujificha. Kumbe huyo ndio wewe. Nimeishi huyo anapeleka pikipiki. Kumbe ni huyu. Ni wrong number na umenipatia mali yake. Hapana. Umenipatia wrong number. Apara, Sasa unajifanya kama unijui ama uniaje? Unikumbuki? Kabisa? Sidi, sasa unakimbia wapi? Hata ni kuna danganya kumbe unaongea ulikuwa unaongea na bibi yangu? Hapana usiniruke. Sasa usiniruke mtu wangu. Kumbe wasi tusuruke bana. Hakuna. Sasa unaniruka. Mimi hata. Sasa unaniruka. Sasa unaniruka. Hapana acha wewe. Sasa unaniruka. Eh. Wewe. Sasa unanikataa kwa nini? Wewe kuja kuja wewe.